Alo dada. Mimi nishafika pole pole, elekeza kwenye ligorofa. Nimekuona. Nimekuona. Jamani wao. Jamani. Mdogo wangu Nuru. Na wewe ulivodamshi, yani umedamshi Nuru pambe ngali ngali. Asante dadangu. Nikupokee. Yani shoka na njaa chali. Ni mdogo wangu utajilimbwasa mpaka tumbo liharibike. Ngoja tufike nyumbani. Nachoshukuru tu umefika salama. Karibu nyumbani mdogo wangu. Yani kitu kingine, lengo la kukuita nyumbani kwangu. Uje mdogo wangu unisaidie vijikazi kazi. Mimi si unajua dada yako tabia yangu ya uvivu sijaacha. Yani mimi mvivu mpaka vivu tena. Sijiwezi kwa lolote. Kazi siziwezi. Asa dada, na wewe mumeo nakaje jamani naye ndani na uvivu wako? Hayo hayo mambo ya umbea Nuru, achana naye. Wewe umesema njaa inakuma, twende nyumbani ukajilimbwase. Umefika salama. Umebadilika. Umebadilika, watu wanajenga, watu wanajenga. Jamani mpuka. Nawe. Sasa usichokea mimi kitu gani? Mimi nakupenda. Naanzaje kukuacha? Je, ulio naitoa wapi? Kwa mfano naanzaje kukuacha? Yaani mimi na wewe mguu kwa mguu hadi mbinguni. Na ukiniacha na meza panado shwa. Sasa hapo ndipo unapoharibu. Habari za mume wangu nimeshakwambia sitaki kuzungumze. Unamogopa kitu gani ule zipe zipe? Nimeshakwambia tukishaongea mimi na wewe kwenye simu usimtaje ule zipe zipe. Sitaki. Sitaki, sitaki usinitajie. Tukizungumza mimi na wewe usinitajie kuhusu huyo mtu. Sitaki bwana. Sitaki unipee siresi. Mimi ukinitajia tu jina la huyo mtu, unanipea siresi. Nakupigia, ngoja nakupigia. Sasa mke wangu, mimi nikaja umetoka ndani, umekuja nje kupika. Wewe umekuja nje, umekuja kupiga makelele na simu yako. Hivi wewe mwanamke gani kwani? Hivi unapata ujasiri gani kuwazungumza wewe nawazungumza? Unapata ujasiri gani? Kwa mimi nisiongee na simu. Mimi masuala kufuatilia na kuweka na roho juu, kubana na banana sitaki. Tupeane space. Masuala kubana na banana sitaki. Unanifuatilia kama manunu wa masepetu? Sitaki. Sijapenda. Pongeza saa ngapi sasa hivi? Sasa unayo naweza mimi saa kazi gani? Ni saa 8. Wewe ni mke wa mtu na mumeo ni ndani. Chakula mpaka zile akijaiva. Nakula saa ngapi? Jamani, kwani huyu Nuru kaja kwa sababu gani? Nuru huyu amekuja kwa ajili ya kunisaidia kazi, atakupikia. Wewe unataka kujilimbwasa? Utajilimbwasa Nuru anakupikia. Ukitaka kufua Nuru atakufulia. Ukitaka sikia kila kitu Nuru hapa ndio nimemwita hapa ili aweze kutusaidia. Sasa wewe unanibana bana mimi, hem niache. Usinifuatilie. Kwa hiyo Nuru ndio mke wangu sasa hivi. Sasa ananisaidia kazi? Ni mke wangu anakuuliza. Ananisaidia kazi, yule si mdogo wangu, yule tumetoka kwenye tumbo moja. Ananisaidia kazi za ndani hapa. Mimi dada yake, mimi mkubwa yeye mdogo. Sasa kwa hiyo asinisaidie. Kwa hiyo sasa mimi ndo nakula sasa hivi na inakuaje sasa? Atapika Nuru hapo tajiri mbwasa. Mimi ninavyokuambia hapa naenda kwa mashoga zangu. Kwa shogili yangu kanipigia simu ali mkujela hapa ana shughuli, ana mtoa mtoto. Kwa hiyo nataka niende kule nikadabuke. Yaani mimi siwezi nikakaa hapa ndani hapa nikaacha kwenda kwa shughuli ya ali mkujela shogili yangu hapa. Nikapanda juu ya maspika ninavyokuambia huko. Yaani pambe tu. Si unajua tena mimi mambo yangu nikaenda pande mwagalazi nakwambia. Pia mimi kwenye shughuli. Shughuli itapoa. Kwa hiyo mimi na mama mkujea bora. Hata kupikia shogili hapa, atakupikia mdogo wangu bwana Nuru. Nuru mpikie shemeji yako. Aya Mungu sina mke hapa na kituko. Maana. Mke ambaye anitii kwa chochote. Makelele. Amna shemeji bwana, karibu. Asante. Mbona makelele mimi msikia dada simuone kaenda wapi? Mimi ndo dada yako. Dada yako naye ni Mswahili. Hapa nikwambia mke wangu mimi niko nyumbani. Nitaji chakula. Anakwambiaje? Chakula hapiki na na shughuli. Mkujela kaenda. Dada yako. Ameacha kupikia wewe mume ukaenda kwenye shughuli. Hiyo ndio jibu. Dada yangu hata badiliki jamani. Hivi mume akisikia hivi jamani inakuwaje? Yaani kama kalogezewa yule dada jamani. Shimiji mimi napitia mengi wewe ujue. Lakini nasema huyu ni ndo mke wangu ambaye nampenda. Ngoja nimvumilie, ipo siku atabadilika. Lakini kila siku shemeji napata mapya. Yeye vikoba yeye, ugomvi yeye, uchambana yeye, matusi yeye. Na tukaona undani mshemeji navumilia tu mimi. Mimi namjua dadangu, namjua mdomo wake. Ndio maana hata alipondoka nyumbani tukapumua basi akayuko aje kutulia kwa mume. Kule wenzake wanalia ndoa kule. Muache. Sema Mungu amtupe njia yake. Maana kaondoka yule lakini wewe huko.
Nitapika shemeji sikia. Alafu shemeji. Alafu unajua ni mzuri kumzidi yule picha. Nimekuwa shemeji. Dada yako ameshaondoka. Kwa hiyo nyumba sasa hivi imebaki katika imani yako wewe. Kwa hiyo mimi natamani wewe ndio mwanamjengo. Hebu subiri kwanza. Imani yangu kivipi? Sasa mimi yule pale dada yako yule kwanza sasa nataka nimpe talaka. Alafu wewe ndio wewe. Habiti wangu. Kwa kweli shemeji hapana. Yaani na mama dada yangu yule tumezaliwa tumbo hilo na namheshimu je kumvunjia heshima hata siku hiyo. Kwa hiyo hicho kitu shemeji unachotaka kusema hapa kwa kweli kikatishe hapa na kitu hicho hakiwezekani. Sasa shemeji. Mimi kumbuka mimi nakupenda, kumbuka mimi na nyumba yako. Unaelewa? Alafu kumbuka dada yako ni kichakicha. Alafu pale achukui wiki. Anaweza akafa. Unaelewa? Kwa hiyo sasa kwa hiyo shemeji mimi natamani usiende mbali tena. Unaelewa? Tukae karibu. Kwa kweli shemeji hapo unajidanganya. Yaani unajidanganya kabisa hicho kitu akiwezekanisha kwamba namheshimu dada yangu. Siwezi kufanya hicho kitu. Tafuta mtu mwingine akumua mimi na dada yangu kwa hiyo kijijini. Shemeji. Wewe jamani funga. Dada, nafunga sasa ndio mimi ukitaka itakanikwambia hivi. Hivi kwani usikae na mimi ofisini? Maana kila siku makelele, hamna amani. Yaani sio kwa sababu ndio nimekuja mimi sio kila siku. Hivi kwani usikae na mimi ofisini? Nuru mdogo wangu wajua wanaume. Wanaume wote mpwa. Wewe mdogo wangu Nuru wajua wanaume vizuri. Ukiwaendekeza sana wanaume watakupanda juu ya ubongo, watakusumbua, watakupasiresi. Sasa mdogo wangu kwa mfano mimi eti wanaume wanataka tukae wote mda wote. Sijui mimi nikae nimpikie, nimfulie mimi, sijui nidekie choo. Mdogo na utoa wapi Nuru? Mimi nishazoea niende kwa mashughuli yangu na mali ya mkujela, niende kwenye grocery yangu pale nilewe, nijilimu nichambe koo. Yaani nikirudi hapa chakari nimelewa, nikirudi hapa nacheza mapiano. Yaani mambo yanakwenda pambe. Sasa nataka mdogo tushikane tu. Mimi naweza wapi? Sio shida zangu Nuru. Sasa dada hivi unakosea. Wewe hujakuleta tu kama si wachumba. Wewe mkakukaoa. Kakuletea hela tumeila. Sasa inabidi mmeo msikilize kama hivi kupika ale chakula chako usulie. Kama yupo nyumbani siku na yeye unashinda nyumbani kama hayupo nenda naenda kwenye vigoro vyako. Au hujafundwa, usulifundwa wewe. Ah no, source da zangu. Yaani mimi mambo unaoniambia mdogo wangu ni sasa kwa anampigia mbuzi gitaa. Yanaingilia huko anatokea huko. Siwezi mimi yani sio kufagia fagia uwanja sio. Na ndio maana mimi nilikuita kwa mdogo wangu uje kunisaidia vijikazi kazi. Mambo yakwende pambe. Yaani hapo dadangu unafeli. Yaani unafeli kabisa, yaani unafeli. Na mimi sio kama sijui kama nampigia mbuzi gitaa, najua kwa sababu nakujua. Sasa ndoa hiyo, chezea ndoa. Au mashoga zako atakuja kukuibia ndoa. Nikiache kaina manyepe manyepe, kwani mimi ndio kwanza kuolewa? Watu wanaoana wanaachana, tunaona kila siku watu wanaoana wanaachana. Kwa mdogo wangu, naungo kiendekeza sana watakupanda ujua ubongo. Kwa hapo naelekea wapi? Napa nakaenda kwa shogile. Shemeji, mbona umenitia huko? Mna shemeji. Kwa hiyo shemeji vipi sasa kilele kuhusu jibu yangu shemeji? Jibu gani? Kwa hiyo shemeji mimi nikwambia nini juzi? Shemeji, mimi nakuhitaji. Nakuhitaji uwe mke wangu. Halali wa ndoa kabisa shemeji. Shemeji umerogwa eh? Hivyo una akili kweli? Si nishakwambia kitu cha kiwezekani jamani. Bora kwa kinganizi wewe. Alafu mbona unapenda sana kuivizia dada akiwa ametoka? Kama wewe unaona umekuwa usiseme dada akiwa yupo. Nielewe basi. Wewe angalia maisha ambayo naishi mimi na dada yako. Anisikilizi, anithamini, anijali. Yule sio mwanamke. Yeye ni gaidi. Kwa hiyo mimi nimewe ndo nimekuwa na mtu ambaye unanithamini, unanijali. Kwa hiyo sitaki kuipoteza hii nafasi. Nishakwambia hivi, kama una mwana dadangu afai kwa mke, mpe talaka turudi kwetu kijijini utafute mke mwingine. Mimi sitaki tena mke mwingine. Mimi nishakwambia sitaki tena ukome. Mdogo wangu, unaenda wapi? Mimi naenda nyumbani kwa kweli. Unaenda nyumbani? Mbona ghafla sana unaenda nyumbani umemwaga nani? Mbona mimi hujaniaga kama unaenda nyumbani? Yaani daacha tu nina nyumbani. Mimi nishachoka, yani nimechoka na vituko vya pale. Sasa umechoka na vituko gani Nuru? Wakati nimekukabidhi nyumba yangu pale kama nimekwambia utakujilimbwasa jilimbwase. Nyumba wewe utakukuta kuangalia tamthilia unaangalia tamthilia. Dada tuache nini nyumbani? Nimepamisi nyumbani. Lakini pale pia si upo nyumbani, unaenda nyumbani kufanya nini wakati pale pia upo nyumbani mdogo wangu? Hamna, kuna vitu vyangu sikuweka sawa. Dada ninataka nikaeke sawa. Sijapenta. Acha tu niende dada. Mdogo wangu sijapenta. Huwezi kwenda sehemu yoyote. Mdogo wangu. Ndio nimemtongoza sasa. Sijakataa, lakini
wewe ndo chanzo mpaka mimi nataka kuamua kumtongoza sababu wewe aukae okay, nyumbani unisikilizi unijali, nikaamua nimtongoze nini shemeji, lakini mimi naomba nisamehe Sudi tena. Kumbe mdogo wangu unaondoka sababu shemeji yako akakutongoza? Ndio. Ulinyausanda akakutongoza? Ndio. No, mwanaume malaya wewe, simwangalie vile kiuno kama mkojo. Mdogo wangu rudi nyumbani, tuende nyumbani. Mke wangu sio hivyo, lakini wewe mke wangu wewe jamani funga. Wewe baba ivani funga. Funga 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 sisi.